Salaam limesema jiji la Dar es Salaam limekuwa shwari na hakuna matukio yote ya uhalifu katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, na kuwataka wananchi waendelee na hali hiyo hata mfungo wa Ramadhani utakapokamilika. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi Jumanne Muliro, akizungumza na waandishi wa habari, amesema katika kipindi chote cha mfungo hakuna tukio hata moja la uhalifu, hali inayoashiria wananchi wote wamemrudia Mungu. Kwa ujumla, wananchi wote walijikita katika masuala ya ibada, masuala ya kumcha Mwenyezi Mungu, na kutokana na mtiririko wa vitendo vilivyoambatana na miezi hii ya Ramadhani na Kwaresma, utulivu ulikuwa ni wa hali ya juu. Na sisi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tulikuwa tunatamani angalau kwenye mwaka kuwe kuna Ramadhani 3 na Kwaresma 3 ili tuwe na takwimu ambazo tumezipata kwenye mwezi huu. Hata hivyo, Kamanda Muliro akatoa angalizo na onyo kwa wale watakaojaribu kufanya matukio ya uhalifu au ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani katika siku kuu ya Eid. Limewekea uzito sikukuu hiyo na limeimarisha usalama katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Maeneo yote ya fukwe yatakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini pia kwenye mitaa yote ya katikati na pembezoni mwa jiji usalama utakuwa umeimarishwa kwa kiwango cha juu. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limemtia mbaroni Elia Asule Mbugi maarufu Dogo Bata, mkazi wa Segerea, ambaye alikuwa akiendesha gari aina ya Tata kusababisha ajali iliyosababisha kifo cha mkuu wa kituo cha polisi Chanika Awadhi Chiko. Mtuhumiwa huyu alikamatwa tarehe 27 mwezi huu wa Machi mwaka 2025 baada ya kuwa ametorokea eneo la Mbalizi mkoani Mbeya. Makachero wa kanda maalum ya Dar es Salaam walifuatilia nyendo zake na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni na kumrejesha jijini Dar es Salaam. Wakazi wa mkoa wa Mtwara